Boy, Viva Ni Boy, Vanis Cagari Souza, we taking over another day, another reaction. You know what? Come on, Vanis Kaka. Carga video reaction, all the way. Ish, You know what I say? All the way from 257, Buja Kama Buja, all the way from Bujumbura, all the way from Burundi Kama Burundi, boys, pop, you know what I'm saying? Featuring all the way from 254, Kenya, yo apo, Kenya Kama Kenya, 257, 254, 257, tumwita Sati B, unyamwezi mwingi tu, after 254, kuna jamamo yuto OB, all the way from Just Love Music. Ebwana Burundi imekutana na Kenya pale. Imagine kuna unyamwezi gani. Buja kama buja. Umo mzee. Na kule Kanairo flan, Nairo Bebos, pop, na mzee. Dude nituwa Hug Me. Au sio bwana, Sati B usisahau last year aliachia bonge EP. Bonge EP ambayo kwa nituwa romantic sound flan. Ila pia OB alitoa albamu yake mzee. Ila pia OB ana ngoma yake latest nituwa Love, That's Why I Love You Man. Imagine kwamba ama chizo akikutana. Natoka dude moja to Hug Me. Wow man, I'm so excited kuangalia Burundi na Kenya wanazidi kukutana. Unakuwa unyamwezi mwingi. Make sure to subscribe hapo kati with Vanis Kaka de Souza. It's all about reaction, it's all about audio review, it's all about Buja kama Buja, it's all about 254 Kenya kama Kenya. Unyamwezi mwingi sana. Ni follow Instagram, TikTok, Snapchat the Vanis Kaka. Ni DM na mbio Viva Ni Boy Vanis Kaka de Souza, the boss papi man. You know boy, Hug Me. You know boy, Sat B bro. Show what you got bro. Ready go. Ebwana kabla hote nimependa yu forest ya kuna waterfall flani ya kinyamwezi sana man. I don't know what's popping. Ebwana kwa toka Burundi niambiyo sehemu na ituaje. Nimepamindi sana na bado nawaza kwamba hii December hadi mwezi ujao niende nkatembe Burundi au nisiende. Sijajua ni kama unatoka Burundi unataka kuwa host, ni host ya po Burundi mzee mwezi ujao. Naweza nika do something, you know mzee, at least 3 days flani unyamwezi mwingi man. Look at this man. I mean, I like you. I know way, man. Sinambia kwamba hiyo like Tanganyika kumbe kuna unyamwezi huo mzee. I didn't know that, man. Oh yeah. Woohoo! Sat B Otile Brown flat. Unyamwezi tu wamekutana. Hapo ni unyamwezi mwingi tu. Umo. Sabe, Otiman, me pendo da laja. Wow. Nga na umutima, koka windumero. Mito fautishi, na ulo kutana na before. Me pendo nyimbo livuanza lele. Na umutima. Hapa na piga njia zake flani, man. I like you. Skia, bro. Sabe, Otile Brown. Let's go. Nana utima going to the rock. Umo tofautishe na ulokutana nao before. So ni tofauti na ulokutana nao before mzee. Wow man, I like it. Anasema ndawe utima, sorry. Nana utima. Okay, Manuel utima au sio? Ni tofauti na ulokutana nao before. Majaribu tutayapitia flani. Okay. Yeah. Oh man, I like this shit, man. Bana kwanza nimependa sana Sat B kupiga njia flani za Kiswahili mzee. Yaani hapo kipiga njia za Kiswahili ndio njia zake zinasikika zaidi mzee. Majaribu tutayapitia flani hivi. Binadamu tuna unyamwezi wetu flani ambao upo tu pale. But OB kanipigia kitu flani transparent flani. OB kapiga njia zake. Nimependa your outfit hapo.
kwenye hiyo nini, kwenye huo mto hapo kuna waterfall fulani, afu kapiga nguo ya juu ni transparent fulani, unyamwezi tumze, ana enjoy mazingira Abuja kama Abuja. You know boy, baby, you know you gonna make me lose my sight. You know boy. So chorus imekuja kubaki hapo kwa hug me. Naweza kana sema hug me now, maybe, I don't know. Hug me now. Yeah. Oh, like a hug me girl, I wanna be with you. Wow, I like you. So hug me girl. Umo, umo. Oh shit. Yeah, bro. I wanna be with you. Ah. Woohoo! Wala cheki mtoto mzee, bonge la ipsi mzee, drone lina zoom mtoto hatari sana. Nimependa walivyokaa kwenye roof ya gari hapo, unyamwezi mwingi sana. Sat B unyamwezi mwingi, bonge la Vixen rafiki yangu. So poa. Baby you know you're Esubiri kama tujianza kwenye upande hapo anawaza kuimba Otile Brown. Bwana kama kutoka Burundi, hebu niambie kwamba hali ya hewa ya Burundi ikoje? Mfano Dar es Salaam ni joto sana, au sio? Zanzibar ni joto sana pia. Nairobi bwana kuna baridi fulani, wenyewe wanasema baridi kali, unaona eh, kuna hali fulani ya baridi. What about Burundi? Kwa sababu naona kuna hali ya hewa fulani ambayo kuna misitu hiyo, kuna green fulani hivi. Hebu niambie hali ya hewa ya Burundi ikoje kwa kawaida? Hebu niambie kuna unyamwezi gani? Alafu tunampa chance OB DJ, tuletee OB hapo endelee. Drop a comment below kwa kutoka Burundi. Oh, nishateswa na mapaka wa mjini fulani hivi. Nishateswa na mapaka wa mjini. Oh shit. Bwana weka comment chini kama kutoka Burundi, uniambia pasta TB anaongea maneno haya anamaanisha nini mzee? Sasa mimi siku nikapata kitoto French ya Kirundi nikana kipa maneno mazuri kama haya anaosema Stati B, weka comment chini niandikie the way anavyotamkwa na maana yake, utakometisha sana ujue. Umo umo. Mwana kwaza, mwana kwaza, mwana mpangusa mzee, so poa. Baby you shine so bright, wow. Baby you know you gonna make me lose my sight. Oh yeah. So hug me girl. So hug me girl, no. Come on man, come on. Oh yeah, hug me man. You know what I'm saying? Yeah, stay with me flanny V. Wow. Amiga. So sinambia kwa chorus ya mimba Sat B mzee, ameua sana, ameua, nimependa sana kwa ila nimependa hiyo kidaraja fulani vya amazing sana. Wow. Oh yo man. Hey. Bwana kumbe daraja liko juu kiasi hichi mzee. Wow man. Nimependa ile forest behind pale. Au sio? Nimependa ile waterfall fulani inashuka. Alafu pia amepiga unyamwezi fulani. Daraja fulani liko amazing sana mzee. Bwana Burundi poa spap. Nimetisha sana. I don't know hiyo sehemu inaitwaje. Hebu andika comment chini niambie useme inaitwaje. Naweza nikaifanyia reaction nikatafuta kama kuna clip, kuna documentary yoyote nikaifanyia reaction kuhusu hiyo sehemu, huo msitu, your waterfall flani. Now, I'm so excited man.
Wow. Wow. Oh yeah. Ah. Toto. Ah ah. Woo. Hey. Don't let your phone listen to what I'm saying. You know what? Oh yeah. Woo. Ish. Hey. Hand me girl. Ebola director ni Kent P mzee unyamwezi mwingi sana. Nito Viva ni boy Vane Sakari Souza. Mimi nimefurahi video ikupoa sana. Mbali ya kuimba Sat B pamoja na Utile Brown, ila vilivyoonyeshwa hapa ni vitu ambavyo vinavutia kweli. Ukiona forest, ukiona lake Tanganyika the way ilivyo, ukiona zile waterfall au sio, ukiona ile daraja pia. Man, sijui kama msitu kama ule kunapatikana wanyama gani au kuna wadudu gani au kuna kitu gani. Niambie msitu kama ule kuna vitu gani mzee. So naingia msituni mzona kimizwa na nyuki na watari azi. Ni the people boy Vane Sakari Souza wenyamu wezi mwingi sana. Shout out to Sat B, ni bonge bonge ya project. Mimi nimeipenda kiukweli, nimeipenda yani ki design hii. Mimi napenda nature, napenda vitu mtu adventure, napenda kuna adventure, kuna nini boss popping Burundi, bonge la video mzee. Ila OB pia kapiga unyamu wezi sana pale kwenye waterfall flani, kapiga kibukta flani vya funa nguo ya juu ni transparent flani. E bwana we sopo wa mwana dude to hug me flani, kuna njia kora sikapiga hapa. Bwana Sat B ametisha sana mzee. Nito Viva ni boy Vane Sakari Souza. Make sure na msupport Sat B to the maximum. Link kwenye description. Nenda ka stream nyimbo yao na kumetisha sana. Ni follow Instagram, TikTok, Snapchat the Vane Skaka. Ni DM number Viva ni boy Vane Sakari Souza Buzz Pub man. Subscribe hapo chini kwenye red button. Turn on notification kwenye makingere. Unakuwa kwanza kupata version card za kinyama. Man, you know poa. Let me bounce. Au revoir.